nilimwambia rais ile yote inaendelea. Nimemwambia mara mingi, nimemwambia hii inaendelea. Siku ya kwanza hiyo watu yangu walikuwa wanataka kukamatwa, nilimwambia rais. Na akaita hiyo wakubwa wakakuja hapo. Wakasema hii, wakasema hii, wakaambiwa wakuja waangalie. Wakuja wakaangalia, wakaandika statement ya one page. Wewe kwa nini ulipigia huyu simu? Tunafanya kazi pamoja. Kwa nini wewe ulipigia yule simu? Tunafanya ofisi moja. Hakuna kitu kingine waliulizwa. Ati bona mnapigania masimu? Sasa watu iko ofisi moja kupigania masimu iko makosa gani? Because waliletea mimi chat ati huyu anaitwa Munene anaongeaga na Ngujiri. Ngujiri anaongeaga na Theuri, wanaongea mara mingi. Sasa watu wanafanya kazi ofisi moja. Moja ni political advisor, moja ni advisor wa youth, moja ni political advisor. Watu ambao wanafanya kazi in one office watakosa kuwa anaongea namna gani? Lazima aongee. Mimi nataka nikuambie hiyo kitu haina miguu, haina mikono, haina mwelekeo, ni kitu ya kujaribu kunipaka matope kwa wale watu ambao wanataka kuniangusha. Wamejaribu kunitafutia makosa kila pande. Natafutiwa makosa hii, natafutiwa makosa hii. Juzi walikuwa wanasema huyu mtu hapana kuja mikutano ya rais. Mimi nikaeleza siko pale kwa diary, kwa hivyo sina njia ya kujua ako wapi. Wakanyamaza. Mithika Linturi, rafiki yangu, tulifanya kazi naye mzuri sana. Mimi sikupewa kazi ya ministry nichukue ya maziwa ya kahawa jani cha yabana. Nilipewa nisaidie. Na wakati wote alikaa pale tulisaidiana sana, kwa sababu interventions ilitakikana hawezi fanywa na wizara moja. So rais akaniambia simamia reforms, not the day-to-day operation of the Ministry of Agriculture or Cooperative Development. No. Yangu ni reforms na kufanya multi-sectoral coordination. Kama sasa mambo ya kahawa, it spreads in 5 ministries. 4. Agriculture, they deal with production. Marketing, it's with the cooperatives. Again, with the trade. And also finance because of Capital Markets Authority. Sasa ilihitaji mtu pale in the center ya kukoordinate watu wote, kwa sababu waziri moja hawezi overlap na kuenda ministry ingine. And I want to say, mimi nikiwa hapa leo niseme mimi nilipenda sana kufanya kazi na Linturi. Yeah, the decision ya yeye kutoka, it was very emotional for me because we worked well and I was very happy to work with him. The new minister has come, we are working well, and I think things will even get better. Niseme ya kwamba nimesema mambo ya hiyo running mate, hiyo ilikuwa decision ya rais. At the right time he may want to make a different decision, that is up to him. It's within his purview. Na sisi hatuwezi mwambia what kind of decision you can make in future. That is his decision. Sisi ile tunauliza tu ni contract ile tuko naye, tupatiwe nafasi tufanye nini? Mm-hmm. Tumalize. Ile stima mingi inatoka pale Embu, Nyambere, na wengine hawana stima na imetoka hapo. Hiyo malalamiko iko kila pahali, because hata huko pahali naitwa Katanga, kuna damu moja naitwa Dakaine. Maji ilikuwa inapita hapo inaenda mpaka Nairobi. Watu wanasikia inaguruma kwa mfereji, lakini wenyewe hawana nini? Hawana maji. Nafikiri ni jambo ambalo kama serikali, kwa maoni yangu, tunatakiwa tufikirie sana. Na ni kitu umeniambia na nimeiweka, nimeandika hapa ya kwamba nitakuwa nikipeleka kupendekeza kwa baraza la mawaziri. Tufikirie jinsi tutakuwa tukisaidia watu ambaye ile resource imetoka kwao. Because vile unasema ni ukweli, iko uchungu. Watu naona stima inatoka hapo, kwingine iko tana kwa wakuna. Nafikiri ni jambo ambaye nimefaidika kutoka kwa swali yako. Ni jambo ambayo nitatilia maanani. Mimi ninatafutiwa makosa, lakini ile iko ni kwamba kuna watu ambaye hawapendi mimi kwa sababu ya kuongea ukweli. Unajua mimi ni mtu ya kuongea ukweli. Mambo ya finance bill, mimi nitoa maoni yangu. Sema vile mimi naona namna hii, namna hii, namna hii, hapa iko shida. Wengine hawezi furahia mambo ya kubomolea watu. Mimi nasema maoni yangu ni hii. Sisi tuliahidi watu ya Kenya, hatutabomolea watu bila kuwapatia fidia ama kupanga pahali wataenda. Sasa mnasema tuwabomolee na ile ahadi tulipatia wa Kenya. Watu wengi wako shida na mimi sana kwa hiyo. Lakini mimi, unajua mimi ni Mkristo,
Na mimi vile nililelewa na wazazi wangu, walinifundisha mambo ya ukweli. Na kama ukweli hautakikani, labda wanifukuza kwa serikali kwa sababu sasa mimi siwezi badilika. Sasa unajua unafika bahali niko miaka 59. Sasa kwa miaka 59 I cannot change. Najua mimi sasa ukweli iko kwa damu yangu, iko kwa misisi yangu, mimi niko hapo. So mimi nitaendelea kusema ukweli at any one time, na mimi niko hapo, na ni mambo ambayo siwezi badilika. Mambo ya ndani sijui lolote kuhusu ndani lolote. Mimi nasoma kwa gazeti, kwa mitandao vile mnasoma, na mimi nafuatilia vile wengine wanasema. Hiyo maneno mimi sijui. Ti mimi napinga Chapede County, hiyo ni uongo. Unajua huyo mheshimiwa ni mtu iko uongo mingi sana. Ni mtu tu ya kuropoka na kuongea maneno haifai. Yeye anakuwa kwa bunge, anajua sheria. Katiba ya Kenya nasema there are 47 counties and one national government. Kubadilisha hizo county lazima tuende kwa referendum. So yeye anajua referendum inataka 1 million signatures. Aanze kuchukua. Mimi kama Gachagua nitapinga Nyabeda county nipingie nikiwa wapi? But the process is lengthy. Iko watu ya Meru wanataka Nyambene, iko watu ya Migori wanataka Kuria, iko watu, there is another county, we have several counties ambaye they are very keen on that aspect. What mheshimiwa Mburu Amburi agefanya ni ashikane na kina waheshimiwa akina Kitayama, wale wanataka Kuria ikatwe kutoka Migori, you know, ashikane na hawa watu wa Transmara, aanze akiwa pale bunge, aone wale watu wote wanataka counties. Akitaka kuja kwangu ni wa convene, I'll do it. Lakini yeye kama ameenda ameambiwa anipige, ni sababu anatafuta, kwa sababu kunipiga hapa Meru ni kibarua gumu sana. So kwa sababu mimi sijakosea mtu yeyote, watu wananijua, mimi ni mtu napenda watu, nasaidia watu wetu. So anaenda pale kuinsite watu atakachagua hata Nyambene county. Na nilisema siku ingine tulikuwa tu hapa, nikasema hiyo ni maneno ya kuongea. Nyambene county hawezi patikana kwa baraza. There must be a referendum. It's a constitutional amendment by way of referendum ya kuongeza counties, iongezwe zikuwe mingi. So he has to initiate that process. Nilisema Mombasa iko shida somewhere. Because sasa President amesema ni Ford Foundation. Juzi ameenda kutembelea Ford Foundation. Sasa what are we saying as a country? Rais wa Jamhuri ya Kenya amecondemn Ford Foundation ndio ilitoa pesa ya kuleta maandamano Kenya. Ndio huyu wako Washington ameenda kuwatembelea. Sasa what are we saying? Unajua sasa ukijiuliza tuko wapi? Bora wanasema ni Uhuru Kenyatta. Bora wanasema ni Rigathi Gachagua. Bora wanasema ni nchi jirani. Which is which? Na ndio nilisema iko shida katika vitengo zetu za upelelezi, nikasema iko shida. Na hiyo hata wewe unajua iko shida. There is a problem somewhere, because cause of something must be one. Mkifanya uchunguzi mseme ni hii, lakini uwezi sema ni hii Monday, Tuesday useme ni hii, Wednesday useme ni hii, Thursday useme ni hii. Sasa unapotosha wa Kenya. Ilifika pahali nilitaka wakati huu niliongea Mombasa, kwa sababu Kenya ilikuwa ina maswali mingi, na mimi ni kiongozi pia. Hata kama niko chini ya rais, pia mimi ni kiongozi, na Wakenya pia walitaka kusikia kwangu maoni yangu ni gani. Na mimi nikasema hao watoto wasikizwe. Na walisikizwa, kwa sababu nilipima na nikaona iko haja wasikizwe. Mimi mwenyewe nilikuwa nimekiri na nimesema ya kwamba iko shida na finance bill na Wakenya, kwa sababu nilikuwa nimewasikiza, na ikabidi mimi nitamke, kwa sababu Wakenya walitaka kujua deputy president anasema nini. Nikasema tusikize Wakenya, tukue tukiwasikiza, na kama tungewasikiza hatungefika hapo siku hiyo. Hiyo ndio ilikuwa maoni yangu na ilikuwa msimamo wangu, na ningali nasimama hapo. Kisemekana tuendelee na kasi, tuko tayari. Kisemekana tuende nyumbani, pia tuko tayari. Hata kama tutaenda nyumbani, ombi langu tu kwa watu ya mlima, msikubali kugawanywa. Na sio lazima niongoze nyinyi, kiongozi mwingine wote anaweza ongoza watu ya mlima, lakini ndio watu ya mlima waweze kuvuna matunda ya serikali na wakuwe kwa serikali miaka mingi inakuja. Watakuwa kwa serikali kama watakuwa wameungana na hawatakubali kugawanywa. Wakikubali kugawanywa, kwa sababu mimi nimekataa kugawanywa, nikitolewa ndio labda jia ipatikane wakawanyike, watu ya mlima watapata shida kubwa sana. Kwa hivyo, kwa bahati mbaya kama tutatolewa na tufukuzwe, ningetaka kuambia watu ya mlima neno langu kuachia hawa, just in case,
course ni mzuri, unajua mzee kwa boma anaongelesha watoto wake. Kama itakuwa namna hiyo wanapanga watufukuse kwa sababu ya kuunganisha mlima na kusema tukue kitu kimoja, na isemekane ni kweli tutaenda nyumbani, hii mlima naongelesha watu ya mlima, tukue kitu kimoja na tujue tukigawanyika wenye kupanga hiyo jama watakuwa wamefaulu, kwa sababu hiyo ndio jama ile iko ya kugawanya mlima, tukue hatuna nguvu, hatuna uwezo, hatuna ushawishi, siasa yetu itakuwa imefika mwisho, uchumi wetu itakuwa imefika mwisho, maendeleo yetu itakuwa imefika mwisho. Kwa hivyo bila itatendeka, hata kama kutakuwa na